baba masanduku na kuleta hapa talent main talent center hapa Interior High School. Lecture zimekuwa mzuri tangu jana mpaka leo. Kufika jioni masaa kama saa 10 shida imetoka kidogo, kasemekana iko masanduku imeonekana hapa, imekuja na basi na si ya hii constituency na hata si ya hii ward. Tumeenda tukachukua masanduku ambayo ni 26 in number. Tumechukua yote 26 kwa sababu tatu imesemekana si ya hapa, lakini sasa kwa sababu ya uchunguzi tumechukua sote. Tumepeleka police station Kisonzo uchunguzi ikiendelea. Already tuko na suspect wawili. Kwa hiyo tunachunguza wako kwa seli ya polisi, tunachunguza ili tuone ni kitu gani kilifanyika tio sikabadilika hapa. Tuko na commotion, yes. Wananchi walikuwa a lot of curiosity. Sasa shida ikatokea, wakaanza kufurukana, hata wenyewe wanaanza kupigana. In that process askari alikuwa injured. But tumesuluhisha hiyo shida yote. Excess ya kuhesabu kura inaendelea sasa. Asante. Kwa hiyo naomba vizuri na hesabu leo kura, mshindi akipatikana tuende nyumbani kwa amani, tutulize amani, tuendelee shughuli zetu za kawaida. Tuanze kufurukana. Uchaguzi ni kitu ya siku moja. Na sisi tuendelea kuwa wananchi wa Kenya na kuwa wananchi hapa kwa jamii.